Mtazamaji wa Matia TV, karibu katika habari mbalimbali. Mimi ni Yasinta Lisu. Rais wa Mali Ibrahim Bobaka Keita amejiuzulu muda mfupi baada ya kuwekwa kizuizini na jeshi la nchi hiyo. Akilihutubia taifa kwa njia ya televisheni, bwana Keita amesema anaivunja serikali na bunge. Hatua hii imekuja saa kadhaa baada ya kiongozi huyo wa juu na waziri mkuu Babao Sainsi kupelekwa kwenye kambi ya jeshi karibu na mji mkuu Bamako, hatua iliyosababisha mataifa Afrika Magharibi na Ufaransa kulaani kitendo hicho. Rais huyo pamoja na waziri wake walikamatwa na jeshi baada ya maandamano yaliyodumu kwa miezi kadhaa kumtaka bwana Keita kung'atuka madarakani. Keita ambaye alikuwa katika muhula wake wa pili wa uongozi alikuwa akituhumiwa kusababisha mdodoro wa kiuchumi nchini humo pamoja na kushindwa kuyazuia makundi ya wapiganaji wa Kiislamu ambayo yameharibu amani ya nchi hiyo. Yaya Sangaya ambaye ni msemaji wa serikali amesema Rais Ibrahim Bobaka Keita na waziri mkuu Babao Sainsi wapo katika mikono ya jeshi la nchi hiyo. Hii inatajwa kwamba ni mwendelezo wa kile kilichoanza kama maandamano hayo ambayo yamedumu kwa miezi kadhaa sasa kupinga utawala wa Keita anayeshutumiwa kuisababisha nchi mdodoro wa kiuchumi. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa tayari wamelitaja tukio hilo kuwa ni la mapinduzi. Kukamatwa kwake kumewafurahisha maelfu ya waandamanaji ambao wamekuwa mitaani kila uchao kupinga utawala wake. Katika maandamano mengine makubwa ya mwaka 2012, wapiganaji wa Kiislamu walilichukua eneo la kaskazini mwa nchi hiyo, huku kukiendelea kuwa na ukosefu wa amani na kushuhudiwa mapigano baina ya jeshi na vikosi vya wapiganaji wa Kiislamu katika maeneo kadhaa nchini humo. Asante, endelea kufuatilia Matia TV kwa habari mbalimbali. Langu jina ni Yasinta Lisu. Usisahau kusubscribe channel yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.